hakuna sina. Huko ndio nauma sana. Wacha kulia mami unapona. Mwenye anataka kukua atakufa kifo yako. Kwa jina la Yesu. Mwenye anakusaki divisi kwa manjini. Manjini yake imurudie. Wewe unapona. Baba dada huyu apone kutoka saa hii na nenda uponyaji. Kuanzia kichwa kwenda miguu mwanaiti. Kila sehemu ya mwili wake ikapate nguvu. Ikapate nguvu akapone akafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu kila joint ikapone katika jina la Yesu. Mgongo ikapone katika jina la Yesu Kristo. Bwana ninanena ushindi. Kuna vitu zinatembea kwa mwili wake, kuna vitu zinamkula, zimeisha, nimezimaliza in the mighty name of Jesus. Like saying Father, kwa jina la Yesu. Usimamishe, usimamishe, niangalie. Angalia pande hii. Angalia pande hii. Kwa jina la Yesu. Naachilia uponyaji. Anza kutembea pole. Twende na yeye. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I speak healing. Nanena uponyaji. Hiyo roho ya kuparalyze imefika mwisho. Mwenye alikuwa ameituma kwake imemrudia. Nasema imemrudia in Jesus name. Tembea bila uoga. Tembea bila uoga. Ulikuwa umelogwa na Mungu anasema umepona. Sasa ndio majini inatoka. Tapika hiyo maroho. Wewe ulikuwa umekuroga, sasa hiyo maroho inawarudia. Tapika yote. Naomba tapika ndengu. Ulikuwa umekula ndengu, tapika. Tapika kila kitu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Narudia kwa jina la Yesu. Unasikiaje? Kuja hapa. Shikilia hapa. Mrede hapa. In the mighty name of Jesus, you are healed. Mungu anasema umepona. Yaani Mungu mwenyewe amenyambia umepona. Amen. Sema I am healed.